Kiasi cha matunda ya matendo yao.
tunuku, ndugu ulinde moyo wako. Naye Bwana anaichunguza mioyo ya wanadamu. Anavijaribu viuno hata kumpa kila mmoja kiasi cha njia zake. Kiasi cha matunda ya matendo yao anawatunuku, ndugu ulinde moyo wako. Naye Bwana anaichunguza mioyo ya wanadamu. Anavijaribu viuno hata kumpa kila mmoja kiasi cha njia zake. Kiasi cha matunda ya matendo yao anawatunuku, ndugu ulinde moyo wako.